Mheshimiwa Governor Simba Arati ambaye ni governor wa Chimbo la Kisi angekuwa hapa. Yeye ni rafiki sana wa Apostle Moses Isaboke, na hata katika program wale waeni hapo nyuma mkiona amepiga picha nao. Na pia ni marafiki wa hawa clutches wote wako hapa, ni marafiki wake. Kwa hivyo angekuwa hapa, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi kiasi na ile pia jukumu aliyepatiwa juzi ya kuwa deputy party leader ya ODM, kuna viongozi walikuja kutoka pande zingine za hinti wakakuja Matanga hapa Homa Bay, akaenda kuwapokea. Kwa hivyo angekuwa hapa, lakini wakaenda huko. Kwa hivyo amesema pongezi sana Apostle Isaboke, amesema pongezi na anakuombea, na amesema kwamba atakupigia simu jioni muongee, alafu muone vile mtapata na yeye. Pia alinipatia salamu kwa kanisa, watu wa United Faith mko wapi? Mmepokea salamu ya governor? Kwa hivyo mpokea, amewasalimia. Pia akinituma pia mimi sikukuwa hapa, nilikuwa nimeongea na Apostle. Pia mimi nilikuwa nimeenda kazi nje Kisumu. Governor akanipigia simu pia akaniambia toka hapa, Apostle ni wako, sitatumwa MC mwingine. Apostle ametoka kwako nyumbani, wewe ndio utaniwakilisha. Hakika nikapigia Apostle simu nikamwambia ni kwa Kisumu lakini ninakuja hapa. Mungu amenisaidia, nimekimbia sana. Na akanivisa vizuri, nikapata, nikasudia kwamba hii akichukua kile chache jisote nilikuwa hapa. Kwa hivyo pia hiyo ni heshima, mkubwa wako anapokuambia kimbia unakimbia. Na nataka pia ya mwisho kushukuru wale clutches wote Kenya mzima, na hasa wale wa Kisii kwa maombi yenu. Mlifanya maombi sana wakati kulikuwa na furugu hapa Kisii, kulikuwa na neno ya furugana vita hapa na pale. Mimi pia nilipata katikati hapo, na najua wengi mmesangaa ni aje tena governor ametumwa Mungu yule ambaye alikuwa anasumbuana na yeye. Hapana. Kwa hivyo pia sisi tuko kanisa huwa tunaomba. Yeye ni shetani alikuwa tu na furuga. Na shetani ameshindwa. Yeah, shetani ameshindwa. Kwa hivyo hata pia kwa tunawekanga pia inasikika paka kule. Amen. Kwa pia sisi ni viongozi na tunaomba kwamba msije kutuombea. Pia mnajua mliomba katika nchi yetu ya Kenya wakati ilikuwa tu ianguke, pia mliomba. Pia siti kutuombea ile unity ambayo imeingia isiti kuendelea, hata injili ndipo itaendelea vizuri. Tujua kwamba kando na kuwa viongozi pale nje, pia sisi ni washirika na pia ni viongozi kanisani. Amen. Mmesikia. Amen.